of Sunday's evening. On a train bound for nowhere, I met up with a gambler. We were both too tired to see, so we took turns to stare at me. And the darkness at the window. Mpenzi msikilizaji, kipindi chako sarakasi jioni ukipendacho katika Radio Sauti 99.2 kimekukujia sasa hivi alasiri ya jioni. Kaka kajumper, mimi wako Samuel Wairegi. Kaka kajumper, naam, leo imefikia siku nyingine ambapo Mungu ametujalia, na leo tuna ile inaitwa Country Day. Country Day. Kabisa, mpenzi msikilizaji, enda nasi, kuwa nasi, tuku enjoy. Na kwenye orodha yetu, tuna nyimbo nyingi sana ambazo tutakuwa tukichezea, tukichezea wewe msikilizaji wetu. Na pia tunaomba uko ukituma ile tunaita request kwenye mitambo yetu ya 99.2. Naona umetuanzia vizuri na gabla. Naam, tunaanza na huyu anaitwa Kenny Rogers. Ambaye amekuwa na umahiri sana kutoka miaka ya zamani. King of country. Kabisa. The boredom overtook us. We began to speak. He said, "Son, I'll dream my life." And I've written people's faces on a taste of your whiskey. I'll give you some advice. So I had to fill my bottle, drink down my last swallow. Then I'm going to say the ring and ask me for a light. And the night got deathly quiet. So you come out, unajua hapa huwa anasema, you never count your money while sitting at the table. I'll be time and half for counting when the deal is done. Boy, you gotta learn the way you write. You got to know when to hold, know when to fold, know when to walk away, know when to run. You never count your money when sitting at the table. I'll be time enough for counting when the deal is done. Umesikia pale? Anasema ya kwamba usihesabu pesa zako wakati mko kwa kikao. Naam. Goja mpaka upatiwe nafasi ya kuhesabu. Wacha deal iwe. Na ninaona pia kuna jumbe bado zinaendelea kuingia. Nilikuwa nasahau kaka kajumper. Umesahau nini? Kuna mwalimu alinyambia nikusalimie. Mwalimu? Alikuwa mwalimu kama mimi? Ni mwalimu anaitwa Jambe kutoka Highland Academy. Nafikiri kule ni Kahatia. Kahatia. Naam. Kabisa. Jambe ni mpenzi sana wa country music. Sasa aliniambia kwamba nikusalimie na ako single. Kaka kajumper. Si kwanza nipokee salamu. Kwanza nipokee salamu, alafu nipokee ule singleness. Pokea salamu basi. Kwanza nimepokea salamu. Lakini mengine baadaye. Kabisa kaka kajumper. Jabi, salamu zako zimefika studioni. Lakini kwa sababu ya kunisalimia kama mpenzi wetu, msikilizaji, ninamdedicate ule wimbo unaitwa Rocking Ears. Kabisa. Umeimba na nani? Nimeona tu wakati umeguzaguza hivi kidogo nikajua ni Rocking Ears. Naam. Wimbo mtamu. Wimbo mtamu sana. Wimbo mtamu. Mzuri. Kabisa kaka kajumper. Wanamwambia kwamba nitafanya yale yote unayoitisha ili kukuweka vizuri kama rafiki yangu, kama kipenzi chako. Basi umemdedikia Jambi huko. Huo ni wa Jambi peke yake. Utafanya hicho umesema hapa. Nafikiri ni wimbo tu kwa sasa. Basi ni wimbo tu kwa sasa. Na pia kwa msikilizaji wetu, wimbo utakaokuwa ukifuata yule wa the coat of many colors. Coat of many colors. Wengi wanaupenda. Wanaupenda sana kaka kajumper. Wimbo ambao una maarufu sana wa country. Kabisa kaka kajumper. Coat of many colors. Na tukiendelea na kipindi chetu kaka kajumper, ni vizuri, kuna mtu aliniuliza swali jana. Lipi hili? Msikilizaji wetu pia anauliza. Akatuuliza hali ya mapenzi wasichana au mabinti.
wanaweza kuolewa na vijana au wa kiume ambao hawajajimudu vizuri kifedha au kipesa. Je, kutakuwa na mapenzi? Wewe una maoni gani? Kwangu mimi naona pesa ni muhimu. Pesa? Pesa ni muhimu bwana. Au binti wa kisasa kaka jampa. Kaka sidhani. Kaka kajumper, hata kama mna pesa lakini hamna ile, hakuna yale mapenzi, sidhani. Lakini hawa wasichana wetu bwana wanakupenda wakiona pesa kaka kajumper. Sidhani. Kwani mapenzi ni nini? Mapenzi mimi nasema ni hisia za kimoyo. Pesa, lakini hawa wasichana wetu ambao pesa zinaendelezaje mapenzi? Lakini kaka kajumper, hawa wasichana wetu ambao wamesoma, unawaona hapa wanataka kupelekwa outing kila siku, wanataka kula nyama kila siku, wanataka kula sijui wanaita aje ile, wanaita nini? Nafikiri labda wewe uko unapatana na yule slay queen. Sasa hawa wetu wengi ni maslay queen kaka kajumper. Wewe unajua ni maslay queen. Chagua nani unayemchagua kama mpenzi kaka. Sasa wataka kuniambia kwamba kuna robo ambayo sio maslay queen. Naam. Kuna wale wachache. Wachache mno, umesema wachache. Naam, kuna wale wachache. Basi wengi ni maslay queen. Na lazima pia ukue wewe ni mtu ambaye yuko sawa sawa, mwanaume sawa sawa. Unataka kutambua ili uweze kumtambua msichana ambaye anafaa. Kaka kajumper. Ili iwe, unajua sijui kama unajua wakati pale kanisani unasikia nitakupenda. Wasichana wa siku hizi wanaenda kanisani bwana sio kusikia maneno haya. Nitakupenda wakati wa shida na wakati wa furaha. Yale maneno yakisemwa pale. Wangapi wanasema hivyo? Huwa rahisi lakini kuyafuata kaka balaa. Wangapi wanasema hivyo siku hizi? Pia ukiangalia kule kujitolea hata kwa kusema hakupo, wacha kufanya, kwa kutenda pia hakuna. Lakini sijui msikilizaji wetu atakuwa naye pia kutuambia. Basi na, mpenzi msikilizaji, kabla ya kuendelea tumpatie wimbo Coat of Many Colors. Tukirudi tutakuwa tukienda madukani. Ujumbe utauleta kupitia nambari 0001. Mpenzi msikilizaji, kazi kwako. Hii ni Coat of Many Colors yake Dolly, you will Dolly Parton. Abisa. I'll go wandering once again, back to the seasons of my youth. I recall a box of rags that someone gave us, and how my mama put the rags to use. There were on every piece with love, she made my coat of many colors that I was so proud of. As she told the story from the first, she said, perhaps this mama blessed it with a kiss. My coat of many colors that my mama made for me, made only from rag, but I wore it so happily. Although we had no money, why as rich as I could be, in my coat of many colors my mama made for me. Na sijui kama wasikilizaji huwa anauelewa huu wimbo unasema nini. Huyu ni Dolly Parton. Mpenzi msikilizaji, sidhani ya kwamba si hatujafika katika kile kiwango cha kutunga nyimbo kama hizi. Wimbo ambao unauimba mpaka wewe unasikia unavutia hisia zako, mawazo yako kaka kajumper kabisa. Na nafikiri pia mapenzi yanafaa kuwa vile. Mapenzi yanafaa kuwa vile. Nikimpenda mtu nimpende kwa mawazo. Sasa Dolly Parton nimpende kwa moyo. Anasifu ile hali yake ya kwamba hata kama yeye ni maskini, akiwa amevaa ile coat of many colors ambayo alitengenezwa na mama yake, anajihisi vizuri, anajihisi tajiri pia. Na nafikiri tunafaa tuyafuate yale. Na kidogo kabla tumeendelea sana, twende madukani kidogo ya kwamba tuna Coca-Cola. Na nafikiri nina chupa yangu hapa. Sijui wewe nilikuwa naita Coca-Cola. Ni Coca-Cola. Mzangu. Inaitwa Coca-Cola. Wengi wanaita Coca-Cola. Lakini hao ni wa Kikuyu bana. Yaani mmoja wao. Ni mmoja wao bwana. Mimi nina bahati. Umekunywa Coca-Cola? Naam. Ndio hiyo bure yangu hapa. Umeikunywa? Sijui kama tulikuwa tumeletewa chupa mbili za Coca-Cola tunywe mtu mwenzangu ambaye alikuja hapa mapema
kwa kipindi cha kaka koja yako. Wewe ni mfisadi bwana. Umekunywa Coca-Cola yangu. Lakini hata hivyo mpenzi msikilizaji, Coca-Cola wanatuambia kwamba soda yao imetengenezwa bila chemicals nyingi ambazo zinaweza kuharibu wewe. Ukikunywa soda ya Coca-Cola utajenjoy saa nane, especially wakati jua limewaka. Kata kiu na Coca-Cola. Kata kiu na Coca-Cola. Naam. Na sio Coca-Cola. Jumbe ziendelee kutiririka hapa mwenzangu. Kabisa kupitia nambari 0001. Tumeme jumbe mbili moja. Maria kutoka Sunshine Hotel. Anasema vipi? Anakusalimia sana, sema ya kwamba country music ndio muziki wake. Pia Mary kutoka Nairobi anasema ya kwamba country music anazipenda sana. Na pia naona kuna Kaka Osiro anasema kuwa Kaka Osiro ni mwalimu wa Karema Boys. Karema Boys. Na anasema kuwa kipindi chende